naitwa Peter maroko katibu wa chama cha wauguzi tawi la mombasa e, ni kwamba leo ni wiki ya na sisi kama wauguzi na wahudumu wengine wa afya hapa mombasa tukiwa kwa mgomo ijapokuwa yale matoko yetu ambayo tulikuwa tumeweka kwa serikali ya mombasa haijaweza kushughulikiwa mpaka wakati huu na e, e, siku ya kutoka jana tumejumuisha pia madaktari ambao walikuwa wana hudumu kwa hizo wiki tatu za kwanza wamekuwa wakifanya wa, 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 wa lakini kwanzia jana pia madaktari wamejumuika na sisi kwa mgomo kwa sababu jambo la kwanza ni serikali ya mombasa hijawezi kuwa ikilipa mishahara kwa wakati ufahau jambo la pili ni kwamba zile hela ambazo zinakatwa kwa mishahara zetu hawajakuwa wakizilipa kwa loans, ama kwa mambo ya pension wamekuwa wakiweka mpaka sasa ni takriban miezi mitano hatujaweza ku, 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 kupata hizi pesa zilipwe kwa mahali zinastahiri kulipwa na hii imetuhujumu sisi kama wauguzi wa, wa ni kwamba zile huduma sisi wenyewe ambazo tunapeana kama wauguzi hatuwezi zipokea ikiwa tuko wagonjwa kwa sababu nhif haijaweza kulipwa kwa wakati fao na nhif nayo imeweza kutunyima huduma za, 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 ma, za matibabu na pia kwa upande wa mabanks kwa sababu wamekuwa wakikata hizi hela kutoka kwa uh, mshahara zetu na aziendi kwa mabanks banks wameweza uh, kulist wauguzi uh, na wahudumu wengine kwa CRB hii ina maana kwamba hakuna uh, mtu ambaye um, ambaye amekuwa listed kwa CRB anaweza pokea loan ama ile mshahara ikiingia kwa bank bn sciakb eh, na eh, cooperative bank wana wanakata zile ile mshahara ambao ni net ambao huwa mara mingi huwa unapokea kwa mfuko wako inakatwa na ikiwa serikali tayariishakukata na ni kama day upati ule mshahara wako ili uweze kushughulikia kwa maisha yako ya, ya nyumbani jambo lingine ni kwamba eh, toka jana pia tumekuwa na mgomo wa kitaifa ambao tunasurutisha serikali kuu na serikali ya, ya counties iweze kushughulikia matako ya ambayo yafuatao ni kwamba tunasurutisha serikali iweze ku, kulipa emergency risk allowance ama risk allowance in general kwa sababu kwa wakati huu sisi kama wauguzi tunapokea shilingi 3 eh, 850 peke yake na ukiangalia ile riski ambazo sisi tunapitia kama wauguzi ni nyingi sana kwa muda mwingi sisi tuko na wagonjwa hata hizi wakati wa covid ni kwamba utampata muuguzi amevaa ame yale magwanda kwa muda wa masaamane akiwa, akiwa, akiwa anahudumia ana, ana, ana wagonjwa na mara nyingi ukiangalia hata eh, eh, takimu ambazo zinapeanwa na serikali ni kwamba uh, a wa, wale ambao wana, na covid ni wauguzi kwa hivyo tunaomba kwamba sisi tuweze kama na wale ambao mtoa manga kushughulikia wagonjwa ili tuweze kulipo, na tuweze kujishughulikia kwa mataka mengine ama shughuli zingi kwa wakati mba tunaliaawakati weusadia jambo lingine ambalo tungeweza kuongea kwamba serikali iweze kujitolea iweze kunikwamba5 uh, wa, ya wale ambao wana, wameadhirika na ugonjwa wa ni wauguzi kwa hivyo tunaomba kwamba sisi tuweze kushughulikiwa kama wauguzi na wale ambao tumejitoa mwhanga kshughulikia wagonjwa ili tuweze kulipa, lansi, na tuweze kujishughulikia kwa matoka mengine ama shughuli zingine ile mshahara ambao huu wakatihu aiweziktusaidia jambo lingine ambalo tungeweza kuongea ni kwamba serikali iweze kujitolea iweze kuompesete eh, familia za wale ambao wameaga dunia kwa sababu ya covid

kuzunisha zaidi ni kwamba kuna wale vibarua ambao wameajiriwa ndio kwa, kwa wakati huu wengi wao ndio wanahudumu kwa isolation wards. wengine wanahudumu kwa very high risk areas lakini hawana mshahara kwa takriban miezi saba sasa hawajaweza kulipa wengine waliajiriwa mwezi wa, wa, wa tano, na hawajaweza kulipa mpaka wakati huu kwa hivyo ombi letu ni kwamba kwa sababu serikali iliamua kuajiri wa, eh, na wahudumu wengine kwa vibarua waweze kulipa mishahara na marufuku ambao wanastahiri tunapokumbuka ni kwamba wale ambao wako kwa wakokwavibarua sahii hawakulipwa ile risk allowance ambayo iliweza kulipwa shilingi 1015 walinyimwa wao kwa hivyo ni jambo ambalo si mzuri za, sana kwa serikali kwa sababu serikali inafaa kufuata sheria nahakikisha kwamba waajiriwa wote wameweza kulipwa kulingana na kazi ambao wana, wanapeana so sahi, wapo. madaktari ambao kwa hakika ni kwamba wale ambao wanafanya sahii mbao utaweza kuwapata kazini ni na madaktari ambao wameajiriwa kwa contract lakini wale ambao wameajiriwa wote wako kwa mgomo kwa hivyo huduma ambazo wanazipeana hizi si zile za kawaida sababu wamelemewa hakuna kazi wanaiza, wanaiza fanya wenyewe kwa sababu ni wachache mno na wengine experience ya kufanya kaia nases ambao wakoka contract ni hapa mombasa ni takriban karibu 100 na around 120 nurses. pemanent kwa wakatiu tuko e, e, na takriban waugusi takribaniwagusi 6 na 7b n 8n hapa dio Na ndio wako kazini sasa hivi wanastahiri natunavyokumbuka ni kwamba wale ambao wako kwa wakokwavibarua sahii hawakulipwa ile riski allowance ambayo iliweza kulipwa shilingi 1015 walinyimwa wao kwa hivyo ni jambo ambalo si mzuri za, sana kwa serikali kwa sababu serikali inafaa kufuata sheria na hakikisha kwamba waajiriwa wote wameweza kulipwa kulingana na kazi ambao wana, wanapeana so sahi, wapo, yeah madaktari ambao kwa hakika ni kwamba wale ambao wanafanya hii ambao utaweza kuwapata kazini ni manesses na madaktari ambao wameajiriwa kwa contract lakini wale ambao wameajiriwa and wote wako kwa mgomo kwa hivyo huduma ambazo wanazipeana hizi si zile za kawaida sababu wamelemewa hakuna kazi wanaweza, fanya wao wenyewe kwa sababu ni wachache mno na wengine hawana experience ya kufanya kazi hapa se ambao wako, kwa contract ni hapa mombasa nitakiba, ni takriban karibu m n uh, around 120 permanent. permanent kwa wakatihu tuko eh, eh, na takribaniwagusi6 a 7b 8n hapa oh, ndio Na ndio wako kazini sahiio Chom mchombo nimekuja jana hapa hospitali ya Coast General na ilikuwa kuna mtoto wangu aliumia mkono akavunjika. Na jana kuanzia asubuhi nilikaa hapo paka jioni lakini mtoto wangu hakupata matibabu ya kufungwa mkono. Nikaenda naye nyumbani hivyo hivyo mshomoroni na nilalala hivyo paka asubuhi nikaenda hospitali nyingine ya Mwandoni na nikapata inchaji huko juu ikabidi ni niangaike tena ndio nikarudi tena huku Pakistan pakistan aya niliporudi basi nikang'ang'ana mpaka sahihi mtoto wangu kidogo amefungwa ninashukuru kwa mwenyezi mungu lakini hapa makadara jana sikupata matibabu kabisa unaambua ukae kwa mlango tu masaa karibu kumi na nane na hukupata sikupata matibabu kwa hivyo vile mtoto wangu ametibiwa mimi nashukuru kwa mwenyezi mungu ni hayo tu Ungependa na ingependa maserikali tusaidie sana manake watoto kama hawa akivunjika mguu na kama hakupata matibabu sini hiyo ni kama unakosa mtoto maanake atafanya kilema na atakuwa hawezi kufanya kazi atakuwa nini? madaktari waligoma yeah. waligoma kwanzia juzi tarehe sita unaona Madaktari ama... U, nataka madaktari warudi manake watoto wanaumia na watu wazima pia wanaumia kwa hivyo nawaomba madaktari warudi Malizia kwa hospitali na wasaidie mimi naetwangasho mchombo nakaa mishomoroni